Mutikagelia kuma. Amen. Mutikagelia mabuo kuma. Oh yes. Thank you. Thank you. May God bless you. Kaya kura di mabuo na bakelia. Na tono mwene tokele negeza tugeza tani. Nea kane vio. Amen. Muga amu wajia tano kila genelio. Na tohi kila genelio. Oh yes. Seka wetu maa jesu wa hutiria matura. Na matura. Adi ya ngalini. Adi ya Judea. Aikroketa Samaria. Amen. Nwe sinake wini wake. Tone wini tuwaka kurugulia. Oh yes. Dike ya kekwe na loe mkanya tule hego kendo edia. Kanalu wakamote moke hali. Nega tuki uke hali. Unenyo moke hali. Amen. Nega na tuki muho yari. Ikolo yinu nungo shishiole. Ini ukaya loka motini. Ikaraide. Ikaraide. Mudo wakamotini ni okewe umana kendo ukaya. Karaide na kikemwe. Mudo wakamotini oke. Jigula uono wakamotini. Karao. Dole kamotini ukaya. Nini. Ale atu dia nao ukai tutafadhali rehe ido na katutunia kurutete aiga haha tia kanido akamuteini eh okanido akamuteini kurutete wala to tukatika nao kwa yenya yenya ona nike heo thimo yako nikia gwikia kindu endi aya ndu nikumta kogi nikumta kutaji kuhiria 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 dikaya si dikana manake ndo rutete omaikiriri amaikiriri bodo rutete yekwenda I. Beresta sawa salu mo tukateri keu ga dato makete tika ko to mati ganda ayo tuki koro to ya horia te ore ore vena sio kasino ale hage eni thank you kalusio eta ko loda loda eni ne okere ga siri kiri ngima eni oyo no anyo ike siri kiri ngima oyo ne rudu amamu siri kiri ngima oyo ne ani Adi, Najimi. Giri, nama Jimmy maka nama Thano, ya cuma ada nasi hatinya. Iya. Oh, ini mau juga dari Paul. Es tadi lagi gua, siri giri giri. Tapi lalu lah, tapi lo kerja lah. Ah, ini dari Medore. Ini. Oh, ini mau juga dari Wakamoto ini, siri giri komi. Ah, kira Adi mau. Namun tidak orang taruh hidup agar membayar. Oh nak kita mau, kita mana? Sikalis, belum. Oh nak kita mau sikalis, siriki kiringi mana? Aku tahu, ramen ani. Oh nak kita mau DJ asli, siriki kiringi mana? Orang itu tu mana ni? Tuh depan ada mur. Cuma nak kita mau tukar tadi. Aku sih nak kita lawan aku ni. Bagaimana lu yang dia kan? Lu beli mikir dia harus dia nama lu ni. Girinima. Ona ke ne pes. Shiriki girie mwe. Ona ke ne mene hen. Shiriki girie mwe. Kotire to afaka ta de tibe. Ona ke ne koge. Kana MC koge. Kana koge investor. Shiriki girie na no. Ona yogu. Asio de malutete. We shiro horo sere mwega. Wena tu. Gataka tege ka idwe tu ha. Duo de tu ha. Na nidrona kina family ha hongo na mokite na hamwena siyama siyaku wana tulia maluneto nwa kodi ha wana nwa kwa kila kikokona ha wanyada tu nika nangu hoere ii tuya tu guweo nea agolongo no nona kwa hili yule uso kauke kudoyo nena tulunga na yuwawe nika na tuhoe shiwa ingili amina naka witu na kutu kamega Bina wali tu ya Yesu. Amina. Okai, siana siake, okai. Thank you. No nyele kukuradi grao, tuli ya malu tu. Kukuradi mele, yes. Aniko hao, Titus, oka. Hali hali, Titus, yoka. Na niko
kifoka aduda atugateli nao wala tuma kuhiria hobo uka ukoroga mea ukama tugateli ya mirema diwa norea kato horoshi kuroi buwega yitiri ya maguta noe tu kutaka ingongono na maguta first of all ya kuhiriko kenambe kurado mele yiki dhani mwadani yes rabi ingongono leo mwode muda maki buwega nguwa kwa yu ito nguwa kuhada bebo ili ya hindi nwa yesi nguwa muda maki ito mekira dhani wa first of all ya ki nguwa ito nakano huo ni kuhia shiari yu oh yes rabi nakano huo ni nakame yake humoge yake diyo rabi na mwode tuwa mwode ingongono leo kuhuri nguwa muda maki tumo yitadena mwode nyoyu mwambu ya okala kukwela wini wake nguwa kwa yu ito tuge mwanoe unyaga diye kula haya oh yes jaka yake ona yone kaholio ni mehiriga diyo niti mbalika na mauduma kwao diyo jehova chino ona letu walele ya tuye tuwa oh yes nesu katu weka kehiko inu wabu tulia wake oh manuwe nake mwana kima dhe inu wale tulia kaive amina kaimu wana amina naka ino homo dheu amina narathi malushia lulu wanda yake amina narathi malushia lulu wanda yake amina wila maki mwega wajiro horo wajata oh yes naroga mandele ya getiria kukiana diyo jehova chino kialeria horo wegi yajata diyo fekuri ando maholagi yajata diyo mwale no wotile mwodo kane horia wote tuataka na dhe inu wale tulia kuiveru amina dhe inu wale tulia jesu amina ate jata ya esi yes Amen.
imani yaku. Amina. Na honya moko maku. Amen. Kumbo omuthi. Amina. Kinya gya tena tene. Oh yes. Yuzereme. Amina. Yuhasire. Amina. Nukone wega. Amina. Nini wali tulia gaide. Gai mwana gai ohongo dele. Amen. Yes, Rabbi. Kwa hivyo wini wake. Nekuwa mwakamu chini. Kwa hivyo hivyo. Nekuwa kai wiki. Yeti maile giki. Dio Jehova. Yeti kana huwe. Dio Father. Uhuyo waku kai. Dio Mungu. Kana huwe. Alo tulana revelation. Dio Jehova. Alo tulana ogulio. Dio Jehova. Yeko ina mono. Dio Jehova. Yeko iweka mono. Oh yes. Yeko vikuraya. Dio Rabbi. Namo ikula international. Dio Jehova. Namo ikula international. Dio Jehova. Namo ikula social media. Namo ikula YouTube. Dio Jehova. Alo ya no toka wama fururi. Oh yes. Alo ya no toka wato uri. Dio Rabbi. Alo ya no toka wale oine tonu. Dio Jehova. Dio Jehova. Dio Jehova. Dio Jehova. Dio Jehova. Dio Oh yes. Now we go on moving. Amen. China. Oh yes. I give a kaiwa. Amen. I give a hard one. Oh yes. I give a kaiwa. Amen. They do what they do. Kaiwa. Kaiwa. Amen. Niyo tuwa igongona lini. Diyo Jehova chile. Kwa baki mga mwono wazo kaigira igongona. Nekwa baki. Nekwa shirana maitakana kwa igana. Nekwa kawito. Kwa niyo tena kumulazina maitakili. Diyo Jehova chile. Nekwa kwa hivikuli ya kusokeli ya madani. Amina. Mwona hivikuli mwona hivikuli waikumi na wakeda. Na wakeda na waikumi. Amina. Kwa hivikuli yudhaira me maitakili. Amina. Kwa hivikuli wakele leke. Oh yes. Kwa hivikuli uashiri. Amina. Kwa hivikuli imbutilo na mirago. Oh yes. Igongona lini. Amina. Mwona naletuwa ya kwaliriria. Oh yes. Utukata waku. Tika. Uini waku. Siana siaku. Amina. Usiaro luata yaku. Amina. Mutoila waku ode. Oh yes. Sita unu amelia geturi. Amina. Kani igongo na rea wanita. Dio Dio. Wali tolea kaide. Amina. Kai mwana. Amina. Kai wongo delu. Amina. Nakula lima. Amina. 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 Amen. Amen. Nalu kumani anadage keno. Kwa hinya na wadhani wa gai. Oh yes. Nuga meteki mwongo na imeki ya gai. Amina. Takwa bala yohana jata. Amen. Agerero ni muturire. Oh yes. Agerero ni igoro. Amina. Ture kai bitwa mugitirite. Amen. Na riria kaneneha. Oh yes. Agatoka no no toka wa Joseph. Amina. Agataba mafururi kwa mafururi. Amina. Na kagia na kibali. Oh yes. The mighty name of Jesus. Amina. Kwa hiyo ndio kalifikana. Amina. Ture kigongona nyigiki. Amina. Thank you wale tulia kaide. Amina. Kai mwana na kai roho mudiri ndio. Amina. Amen. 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 Mufia. Mufia tulio ngi. Ndarikia. Amina.